kwa tulipata kukamilisha ratiba yetu baada ya kupokea ratiba lakini kuchangiwa na shimo hilo na kupata ufafanuzi. Kuna mawili matatu ambayo tutashauri ambacho kwanza ni pongezi. Pongezi ambazo tumeipatia ya kwa Zanzibar kwa huduma inayotolewa. Kwa kweli uwekezaji huu serikali ambao unafanya unatoa matokeo ambayo serikali inatarajia katika njia ya mapato, lakini pia tumaini watu. Hata hivyo, sisi kama kamati tutashauri mafanikio haya yanapokuja, maanake na sisi tumepaswa tujipange kuhakikisha sifa tunazopewa, maanake wanasema Waswahili, ukisifiwa sana sijui tukatia mali. Sasa maanake kama taasisi ya mamlaka ijipange katika maeneo haya, kutokana na teknolojia kukua, maanake wafanyakazi waweze kupata mafunzo, waweze kwenda na kasi ya teknolojia ambayo sasa hivi na waweze kutumika vizuri kwa kuhudumia katika maeneo yao ipasavyo, uadilifu, uaminifu na wajari kuchapa kazi kwa ufanisi, kwa sababu sifa inayokuja kwa sababu nao wanachangia. Kwa hiyo kama wizara itaweza kutekeleza yale ambayo ya kuwajengea uwezo waweze kutumika, ni wazi na wao wataweza kutumika vizuri, kwa sababu watakuwa na uelewa wa kutosha na maswala, wataondokana na yale kufanya kazi kwa mazoea ambayo hapa mkurugenzi ulitueleza. Ili mtu anakosolewa leo, kesho anakuja tena, ni kitu ambacho tuna utamaduni wetu wa Kizanzibar, kila kati tuwe tuna. Sasa tuondokane na mazoea hayo na tuweze kufanya kazi. Wanafahamu vizuri, wanahoji kwa maslahi ya nchi yetu, lakini pia mnatusaidia kutupa maelekezo na miongozo ambayo kwa kweli inatusaidia. Ndio maana sisi tukumaridhia sana, kwa sababu tunauona mchango wenu. Tuwashukuru, na kwa leo hii sisi tukushukuruni sana. Tokea asubuhi tumetoka hapa, tumeuliza masuala ya kutaka ufafanuzi, tumeyatolea majibu, na pale mlipotupa miongozo sisi tuwaahidi miongozo hiyo tunaichukua na tutakwenda kufanyia kazi kamili.